Secretary Peter Munya has dismissed as insignificant National Assembly Speaker Justin Muturi's coronation as Mount Kenya region spokesman. Munya says that there is no leadership vacuum in the region as President Uhuru Kenyatta is still the region's de facto leader. Meanwhile, Kariri Njama will fly the Jubilee Party flag in the Kiambaa constituency by election slated for mid-July. The coronation of Speaker Muturi in a cultural ceremony held in Muranga yesterday continues to elicit mixed reaction. Agriculture CS Peter Munya, who has been opposed to the ceremony from the word go, now says the coronation was insignificant, as Muturi would be occupying an non-existent position in the region. Kuna sarakasi kama hizo zinaendelea ambazo hatusielewi kwa sababu hakuna eneo linakuanga na msungumzaji moja. Sasa yeye akizungumza sisi sote tutakimia. Wanasema anataka kutawazwa kuwa msungumzaji. Sasa wanaume wengine na akina mama hawa wote watakimia huyu akizungumza. The CS, who was speaking in Isiolo yesterday when he met residents of Isiolo and Meru counties, says Muturi's position is purely cultural and should not be used to gauge the political direction of the region. Mnaweza kunieleza hiyo hiyo kiti inaitwa msungumzaji? Nani amecreate? Iko kwa katiba ama iko wapi? Ofisi yake iko wapi? Mimi sitafuti kiti hiyo kwa sababu sijui iko wapi. Yule anatafuta sijui anapewa na nani kwa sababu sielewi. Munya charges that the region is still firmly under President Uhuru Kenyatta as its de facto leader. Anaongeza Kenya mzima na hata anaongoza eneo lile anatoka, ama anaweza ongoza Kenya yote awe kwao aongozi. Si anaongoza kila mahali. Kwa sasa yeye ndiye anaendelea. Wakati kifika watu watazungumza na atakuja na maoni. Na hata yeye atatuelekeza, si ndio? Hiyo ndio tunangoja hiyo signal.